community appreciates that, the way we appreciate their blessings and support for us. Ginan Detto was found in Garissa County after she was reported missing in April 2022. She had just returned from her matrimonial home in Kevani Village, Kaiti Constituency, Makueni County. Alikuwa ameshaogewa pande ya Makueni, lakini wakati alitoka huko 2021, alikuja kama kichwa iko na itilabu kidogo. Sasa ikaenda hivi, akaanza kutoroka nyumbani. Sasa mpaka wa sasa, akatoroka mpaka akakuja huko. Amepotea kwa miaka miwili. Tumemutabuta Malele, tukamutabuta Nairobi, tukamutabuta Mombasa. Lakini tukasikia, wakati mmoja tukasikia musie kitangaza ya kwamba ako Galiza. Basi tukakuja njana na tukakuta ni kweli pale tulikuwa tumeambiwa karibu na police post hako hapo. Na nimejaribu kuhangaikia nione kama nitapata watu wake, na nikimuuliza manjina anaongea vibaya, anatuzi, lakini nimejaribu kungangana nione kama nitapata watu wake. Na vile watu wake wameingia nimefurahi, sababu nimejua sasa huyu mtu yangu kuliko kukaa hapa akimangamanga atasaidika kupelekwa nyumbani. Ile kitu na waimesa ni kuambia waende na yeye na wampeleke hospitali. Tunashukuru familia ya huyu mama sababu amekuwa anasubua sana maeneo haya ya station. Kukaa hapa sana amesubua sana. Tunashukuru sababu wamepata watu wao wamemkujia. We do hope that